Dr. Sofia Nchimbi, mimi natokea ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Siku ya leo nimemwakilisha mkurugenzi wetu. Niko hapa Chamwino Arts Center. Nimekuja kwa ajili ya shughuli ya kufungua mradi ambao ni mradi mzuri kwa wakina mama na mabinti. Mradi huu unaitwa Innovation Development for Future Generation. Mradi huu unasimamia hasa kutunza na kukuza na kuendeleza utamaduni wa uchoraji wa nyumba za tembe, zile ambazo zamani jamii ya watu wa Wagogo wa Chamwino walikuwa wakizitumia, lakini pia kwetu sisi sasa imekuwa ni heritage, sasa imekuwa ni furaha ya utalii, kwa sababu sanaa ile ilikuwa inapotea. Lakini kupitia mradi huu Wanachamwino tunafurahi sana kupata neema ya kurudisha tena ujuzi, kufundisha mabinti ambao watanufaika na mradi huu kutoka kwa mabibi, kutoka kwa wamama ambao wamefanikiwa kuwa na ujuzi wa kuchora nyumba zetu za tembe. Na hatutaishia hapo tu. Uchoraji huu naamini utaongeza pia ari na msukumo wa watu kuifahamu Chamwino, kufahamu asili na tamaduni za Kigogo. Lakini pia ni mradi ambao unalenga kuongeza kipato cha wanufaika moja kwa moja, kwani kupitia kazi zao wataweza kuzitangaza, wataweza kuziuza. Lakini pia utatangazwa, kazi zao zitatangazwa ndani na nje ya nchi. Itakuwa ni nafasi ya wao kujiongezea kipato kupitia utalii wa ndani na wa nje. Kwa hiyo ninawashukuru sana wafadhili wetu wakubwa ambao ni ubalozi wa Norway na ubalozi wa Switzerland hapa Tanzania, kwa kuona faida ya kutunza heritage yetu, culture zetu, na kutukubalia kuweza kufanya mradi huu ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Chamwino. Wito wangu mkubwa kwa wanufaika wa mradi huu, kwa kweli wajitahidi. Mafunzo haya yasiwe ya kupoteza muda, yawajenge kifikra, yawajenge kiujuzi. Yakiwajenga kifikra, maana yake hata kama mradi utaondoka, wao wataendelea kujua ni namna gani ya kuendeleza tamaduni zao. Lakini yawajenge kiujuzi ili tuone miaka inayoendelea nyumba zetu zikipendeza. Ukija Chamwino na vijiji vya jirani, tuone nyumba zetu zikipendeza, tuwavutie watu wengi, tuone wageni wakiongezeka. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba iwe chachu, wajitahidi kufanya kile ambacho mradi umewaletea. Naitwa Jackson Kitija, ni afisa utamaduni wilaya ya Chamwino. Hiyo mimi niseme kwamba ni mradi ambao utakuwa na manufaa makubwa sana, hasa katika kundi la wamama wa umri ambao umesogea kidogo, ambao tunaamini kwamba kupitia umri wao na mambo waliofanya huku nyuma, na wameonekana kwamba walikuwa ni wabunifu, lakini ule ubunifu ulikuwa unapotea. Sasa unakuja kuibua ubunifu kwao na utaweza kuleta manufaa makubwa. Mimi naitwa Victoria Mkonda, ni mkurugenzi wa taasisi ya Innovative Development for Future Generation. Taasisi yetu sasa hivi inatekeleza mradi wa sanaa unaoitwa Mama Tembe. Ni mradi ambao umefadhiliwa na ubalozi wa Switzerland pamoja na ubalozi wa Norway nchini Tanzania, kwa kusimamiwa na taasisi ya sanaa ya Nafasi Art Spaces. Mradi huu unalenga kuwafikia kina mama wa Kigogo 15 wazee pamoja na vijana wa kike 20. Kwa nini vijana na wazee? Mradi huu ni mradi ambao unahusu urithi wa utamaduni wa uchoraji kwa kutumia zana za asili au za kijadi wa nyumba za tembe ambao ulikuwa unafanywa na kina mama wa Kigogo miaka ya kale au miaka iliyopita. Na kwa nini tuliamua kuchagua mradi huu? Kwa sababu taaluma hii ya uchoraji kwa kutumia zana za asili inapotea katika tasnia ya sanaa au katika tasnia hii ya utamaduni nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo sisi tulionelea mradi huu unaweza kwanza ukatambua mchango wa mwanamke au mchango wa mama huyu wa Kigogo katika sanaa ya uchoraji. Mradi huu uliamua kulenga zaidi kwa wanawake kwa sababu kwanza tasnia ya sanaa
hasa katika kipengele cha visual arts, kwa maana uchoraji, imedominatiwa sana na wanaume. Ukiangalia wachoraji wengi, fuatilia michoro mingi au picha nyingi zinazouzwa maeneo mbalimbali, wachoraji wengi ni wanaume. Kwa sisi tulitazama hiyo gap ya kwanza. Lakini pia katika kabila hili la Wagogo, wanaume walikuwa hawachori. Hizo nyumba zinajengwa, wao wanashiriki katika ujenzi. Katika marembo ya nyumba, hiyo ilikuwa ni shughuli ambayo inafanywa na kina mama. Na ndio maana tukawachagua wao, kwa sababu wao pia watatuambia kwa nini walikuwa ni wao ndio wanachora na sio kina baba. Lakini pia nafasi yao katika uchoraji iliweza kutambulika katika mchango chanya, pengine hata kwenye dhana ya kiuchumi.